pale uliopo tegea sikio, nipo ukumbi wa bunge wa umoja wa Komoro Moroni. Ubalozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nchini Komoro, kliniki ya diaspora wa Tanzania Komoro. Huduma ambapo zinaendelea, hamna shida. Usajili wa biashara, vitambulisho vya taifa, hati za kusafiria, vibali vya safari ya dharura na bidhaa za benki, mitaji. Wanadiaspora wa nchi ya Tanzania hapa Komoro, wote wa hapa, nipo ukumbi ndio ya bunge ya nchi ya Komoro. Tunaendelea na mazungumzo na wanadiaspora ambapo wanaishi hapa Komoro. Najua kama uhusiano wa nchi ya Komoro na Tanzania uko mzuri sana, na nchi yetu iko karibu sana na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wanasemaje wanadiaspora wa nchi ya Tanzania hapa Komoro? Kama kawaida wa wengi sana sasa hivi, na wao wanasema kama wamefurahi sana. Ndio, nipo bungeni hapa Moroni, Hamdamba. Wanasemaje wanadiaspora? Tunazungumza na wao sasa hivi. Najua kama wa wengi sana wanadiaspora. Wasikilizaji wapendwa wa Sese News Comoros, assalamu alaikum bwana. Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mtangazaji, habari yako? Salama salama. Uko mrefu kabisa. Asante sana. Naam. Kwa ajili ya nini mtano huku? Tunauita kliniki ya diaspora kwa ajili ya changamoto za Watanzania Komoro na wa Komoro Tanzania kupata solution ya kusahilisha changamoto za Watanzania Komoro kuhusu fanya biashara zao, kuhusu visa zao zimeisha, kuhusu vitambulisho zao zimeisha. Tunapambana na hilo, na hela zao ambao wanazipata kuhusu biashara zao, njia ya kusafirisha kwenda Tanzania. Mambo yako mazuri zaidi? Mambo tunaomba yawe mazuri zaidi, kwa sababu mkutano ambao unafanyika inakaribia wiki mbili, tulikuwa na mkutano Tanzania wa serikali ya Komoro na serikali ya Tanzania kwa ajili ya kusaini mikataba ya undugu na maslahi ya Tanzania na Komoro. Kwa hivyo leo tumekuja kwenye kliniki. Kliniki hii ni kutatua, kuwasikiliza wa diaspora changamoto zao. Tulikuja na watu wa uhamiaji ambao ndio hapa ambao tuko nao. Hawa ni watu wa uhamiaji ambao ndio wanashughulikana na mambo ya visa na mambo ya passport. Walikuja pia watu wa benki, CRDB, NMB, zaidi ya benki sita, PBZ Bank zimekuja zote kwa ajili ya kusimamia Watanzania. Walikuja na biashara zao ili waone utaratibu wa kufungua akaunti zao, ili pesa zao zipitishe kwenye benki kwenda Dar es Salaam badala ya kupitisha pesa kwenye bahasha kutuma mtu anaposafiri. Na unasema kama sasa hivi tatizo hamna? Changamoto zipo. Ndio walikuja wadau ili kuja kutatua hizo changamoto ili ziishe. Sawa. Changamoto zipo, lakini tuombe kwamba kwenye changamoto hizi walipokuja wadau wakuu wa serikali, kwa sababu mwanzishi jimlo wa wizara mambo ya nje ya Tanzania alikuwa diaspora, alikuja, maana yake ni sekreta, maana yake kuja ni kutatua hii changamoto pamoja na balozi Saidi Uthmani Akubu wa Jamhuri ya Muungano visiwa za Komoro. Sasa hivi uhusiano wa nchi ya Komoro na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania uko mzuri?
Muhusiano uko mzuri kwa sababu mwenye kitu kimoja. Komoro ni mkoa wa Tanzania asilia, kwa damu, kwa dini, kwa lugha. Sisi kabla hujatawaliwa na Mfaransa tulikuwa Komoro naongozwa na Rais Karume wa Zanzibar. Kwa sababu asilia ya visiwa hizi zimejengwa na Waarabu wa Oman. Na Oman walijenga Zanzibar. Sawa. Walihamia visiwa za Komoro, wakaja kujenga Komoro. Kwa hivyo Wazanzibar walikuja kuishi hapa, walizaa wengi ambao wanaishi Zanzibar mida hii. Kwa hivyo asilia wa Komoro litokea Zanzibar kuja hapa visiwa za Komoro. Kwa hivyo hapa Komoro ni mkoa wa Tanzania. Nimeelewa, nimefahamu sana. Ndio. Maneno na mwisho. Tunashukuru sana mtangazaji wa Haiba FM kujitekeleza hapa, na sisi mkutano huu umeanza leo, utakuwa na siku sita ambao tunaendelea kukutana na kupambana na changamoto za Watanzania ambao wanazo hapa Komoro, na pia tumewahita umehamiaji wa Komoro Migration pia wanakuepo hapa. Na sisi pia tunawaomba wa Komoro ambao wanaenda kufanya biashara zao Tanzania, tunaomba waje hapa kwa sababu hizi benki zina nafasi za kuwafungulia akaunti zao, sio mpaka wawe na vitambulisho za Tanzania. Benki zilikuja hapa, wana nafasi wa kufungua akaunti zao. Zinatoka Dar es Salaam. Zinatoka Dar es Salaam hapa hapa. Ukitoka na hela zako weka kwenye ya bank, utaenda Dar es Salaam na kuchukua benki bila tatizo lolote. Asante sana. Nashukuru sana. Asante sana. Nipo hapa bungeni Komoro, wana wa diaspora wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wako wengi sana hapa, mafanya biashara, wanafunzi, na wamefurahi sana kwa changamoto ambapo leo nchi yetu, mshirikiano wa nchi ya Komoro na Dar es Salaam Tanzania, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ushirikiano uko mzuri sana. Benki sita ambapo zinatoka Dar es Salaam ziko hapa, na wana diaspora wa Tanzania wako wengi, wana endelea na kazi ambapo ziko nzuri sana sasa hivi. Mhe balozi mpya wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Said Othman Yakub akutana na wana diaspora kwa ajili ya maisha, kwa ajili ya afya, kwa ajili ya mambo yote, ili wananchi wote wa Tanzania wapate afya zako, wapate kazi zako, waendelee na maisha bora hapa Komoro. Na uhusiano kama kawaida, pojuzi ndo serikali ya nchi ya Komoro ambapo wanatembelea Dar es Salaam Tanzania wamesaini mkataba wa uhusiano ambapo uko mzuri sasa hivi, na wana wa diaspora wote wa Tanzania wa hapa wanasemaje, wanataka nini, wana diaspora shida zao ziko wapi, ndio jukumu kubwa ambapo balozi mpya wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mhe Said Othman Yakub anaomba wananchi wa Tanzania ambapo wanaishi hapa visiwa vya Komoro waendelee na maisha bora. Nipo na Season B Season, huyo msani lakini anatoka Dar es Salaam, wimbo zake ziko nzuri sasa hivi, anajulikana lakini yuko hapa Komoro miaka mengi sana. Assalamu alaikum. Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh. Mambo yakoje?
mambo safi, namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu. Mkutano huo unaonaje? Mkutano ni mzuri. Fursa zipo. Ndio hivyo kama watu unavyowaona kila mmoja kwenye benchi lake anasikiliza kile kinacho anachokihitaji. Naona kama wana diaspora wa nchi ya Tanzania wapo wengi sana hapa Komoro. Ni kweli wapo wengi. Wapo wengi. Ni kweli. Kazi zao zinaendeleaje? Unaonaje? Kila mmoja katika kazi zake naona anaendelea vizuri. Anaendelea vizuri? Ndiyo. Hamna shida. Wewe msani unajulikana, wimbo lako linajulikana kwenye radio. Unasemaje? Nasema vizuri. Kiswahili lugha. Ni Kiswahili lugha na inasonga mbele. Kinasonga mbele sasa hivi. Ni kweli, hii ni kweli. Hata Afrika nzima si hata wewe una Kiswahili. Si unaona hata wewe unaongea Kiswahili? Ndio. Ndio hivyo. Asante sana bibi. Okay, asante. Maneno ya mwisho yako. Maneno ya mwisho ni kwamba kwanza tunashukuru kwa ujio wa hii kliniki. Na nimefurahi kuona Wakomoro wameipokea, wamekuja na wenyewe wamejitokeza kuja kusikiliza na wengine wanafungua akaunti. Kila mmoja kwa sekta yake anayoipenda anafanya kile alichokihitaji. Tuko pamoja. Tuko pamoja sana. Asante sana. Tupo pamoja hapa bungeni la nchi ya Komoro. Najua kama kliniki hii iko muhimu sasa hivi. Na wana diaspora wote wanazungumza na wenzako. Benki sita ambapo zinatoka jijini Dar es Salaam, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wako hapa wanaendelea na kazi. Wasikilizaji wapendwa wa CCNews Comoros, idhaa ya Kiswahili, wana diaspora bungeni hapa Komoro wako wengi, wanafurahi sana na wanajua kazi zao. Benki sita ambapo zinatoka hapa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kazi ziko nzuri sasa hivi, wafanya biashara wote wa hapa kama kawaida. Najua kauhusiano wa nchi ya Komoro na Tanzania uko mzuri sasa hivi, uko mzuri sana. Na serikali ya nchi ya Komoro wanatembelea Dar es Salaam, wanazungumza, wamesaini mikataba. Mikataba ambapo iko muhimu sasa hivi. Mikataba ambapo wa Komoro wote wamefurahi sana. Moja. Naomba moja mama. Naomba moja. Moja shilingi ngapi mama? Moja lali jana. Lali jana. Ehe. Dela ya Komoro. Dela ya Komoro. Sawa. Ehe, na majana mawili. Majana mawili. Majana mawili. Ela ya Komoro. Ya Komoro. Ehe. Chakula chiko nzuri? Ni mzuri kwa kweli. Hizi ni mzuri sababu hizi ni za kuchoma, hizi sio za mafuta. Hizi ni mzuri. Nanunua mbili. Sawa sawa. Za hivi sawa. Mimi sawa. Nanunua mbili. Vizuri. Sawa. Nipo hapa nanunua mbili kama kawaida. Sawa, fresh kabisa. Asante sana. Asante. Asante ni. Okay, vizuri. Vizuri, kwa hiyo utapata change yako. Change yako itarudi. Change ndio nataka change. Change utaipata. Change yako yapa. Asante sana. Okay, asante. Asante, karibu tena. Asante. Nimefurahi kuwa na wewe. Asante. Mimi Mkomoro lakini kama kawaida na penda wenzetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndio.
mimi nanunua mbili chakula ambapo ziko nzuri na kazi zinaendelea vizuri. Sasa hivi benki ziko hapa, wakurugenzi wako hapa, wafanyabiashara wako hapa. Kazi ambapo ziko nzuri sasa hivi, nimeelewa kama wenzetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania diaspora, wana diaspora ndio wa hapa Komoro, wa hapa wengi, wa wengi sana. Tutakuona na baadaye, wasikilizaji wapendwa wa Session News Komoro, idhaa Kiswahili. Mimi mwanzishi wenyu Oben Rashidi.